Jeshi la Israel linasema kuwa limewaua wanamgambo wengine watano katika operesheni kubwa katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu, akiwemo Muhammad Jaba, kamanda maarufu wa eneo hilo. Hakukuwa na uthibitisho wa haraka wa Wapalestina siku ya Alhamis kuhusu kifo cha Muhammad Jaba, aliyejulikana kama Abu Shuja, kamanda wa kundi la wanamgambo wa Islamic Jihad katika kambi ya wakimbizi ya Nur Shams nje kidogo ya mji wa Turkarim. Alikuwa ni shujaa kwa Wapalestina wengi mapema mwaka huu aliporipotiwa kuuawa katika operation ya Israel, na kujitokeza kwa mshangao kwenye mazishi ya wanamgambo wengine, ambapo alipandishwa kwenye mabega ya umati wa watu wengi waliokuwa wakimshangilia. Israel ilianzisha operesheni kubwa katika ukingo wa magharibi usiku wa Jumatano. Hamas ilisema wapiganaji wake 10 waliuawa katika maeneo tofauti, na wizara ya afya ya Palestina iliripoti majeruhi 11 bila kusema kama walikuwa ni wapiganaji au raia. Hii ni Connection Online TV.